Yo, what's up? How about you guys? No, I know this is like the fourth episode, I promise. I keep on dealing. Some of you procrastinate on. Oh my god. Now, plus, I'm sign record. You know, I'm gonna come around. Come around in Kazano. This is your record because they're equal. Like, hey! But anyway, so anyway, I'm gonna DM you. It's 2017, I'm gonna keep my break. It's real. Yo, honey, what's up? What are you funny? Kokoto mawe unalamba tu cement. Yo put your cement ama simba do cement. Cement. But anyway, so tunongina kusu Instagram to. Kizina kutanga kuna wasishana wako na majina bovu sana. Jina ni Agri. Agri? Agri sana. Anajita Princess Senelophile. Senelophile. Senelophile, eh? Ati intellectual Senelophile. Baby, daycare, everything sexy. Ooh. Oh my god, wana post a bit, but jina kiyo kweli. Akinyia wako anyonge. Aitwa Nyandezi yam. Nyandezi yam. Nyandezi yam Aken. Aken. God, why? Why you go help me select this guy? Why? You know, it does happen to me. Chiki stuff. You know, stuff to your Instagram. Mostly. Sana. So, yeah. Looking fresh. Yeah. It's how long? What's up, Pops? Yo, you guys see me on a chat. Me, I'm leaving for school. I need to go. Mom. Ebu kwanza nipatirishie remote ya zuku. Siko hapo tu mbele yako mom. Wewe, ulikuwa kwa tubu wangu mwezi gapi? 9. Wewe ulinibeba? Ndogo kabisa. Ati? Pole mom. Kaa hapo chini. Ati naenda wapi? Sinaenda chuo, naenda shule. Alafu, unajiita aje Instagram? Dab King 69. Yo, ni nini wewe? Dab King 69. Yo, ni nini unaambia watu ati dabi? Una dab ni? Una dab exam? I'm just checking your design. Una dab exam? Siku dab exam. Siku na yo stay fulani fresh unaikula ka nyonde hivyo unacheki. Aki baba jogona mtoto wako. Si hata nyinyi huitwi dad na mama. Na hivyo ndo nawaita. Dab King. Ai ya. Wakia Mungu. Mungu hapa kutoka. Jogona, yeah. Ati jina yetu si dad na mom? Si. Hai, Jogona! Aki mom. Cheni, si ni jina tu. Ni jina tu. Unafikiri hata si atujiku. Nisisikie. Ati, mama, atujiku. Ati ni jina. Nini? Naku. Baba Jogona, unaonaga ni kishapaka the fork. Wee! Ube, unaona hata nye muko fresh. Na mdagi. Unashoka. Ebu, unuza babako ni nini? Iye. Iye, natuwa na isaga. It's a shocker. Shocking everything. Nataka kushine dad. Kwani hamtaki ni shine? Hamtaki mtoe wanyo ikae fresh. Mnanitembea huko nje watu wanamcheki wanashanga. Ule ni kijana wa nani? Kwa nini anakaa msafi? Na mimi naonyesha. Si mama na dad ndo alinifunza hii style. Hamtaki nionyeshe. No inu hata jina mazee msikue hivyo. Acheni hizo. Papa Jogona. Mtembee na kulia watu. Papa Jogona wanashanga. Hivyo. Ni viazi tu ndo tulilea. Si viazi. Nani? Actually, mimi ni chama Gaza. I do not know tulikosea wapi mama nani. We have done everything. Tumelipa fees. Where did we go wrong? Rudi hapa, kaa hapa, sit down. Ah, sasa unanigonga alafu nikae kando yako aje. Ati. Ah, sawa pole ndio huyu mimi. Na upatie Dab King chakula. Dab King usisahau kutolea ubwa. Sasa mmeita umbo jina yangu. Na anaangalia size. Sasa mmeita umbo jina yangu. Kwani Jumbo ndio anaitwa Dab King. Aitwa kwanza leo nisikie usimuite Snope. Anaitwa Dab King. Dab King. Oh Jesus. Alafu baba Jogona. Aki utanikea wifi kwa saloni yangu. Na we. Ini normal. Umeenda chota una ubaya. Uko kwenye kasimu. Pata. Unachikichiki kwa like, oh my god, lighting iko poa hapa. Success. Kuna air fresher. Uko na bundle. Kisha baki tu ni charge hiyo iko ndani ya chota. Acha. Sweke socket. Kwenyu. That's the worst thing, mzee. Kuna tumbo mbaya na huko ndani. Kuna mtu mzee. Umeenda tu kutembea. Kama unaenda kuona manzi yako bana alafu kakula. Mimi nimeenda kuona wezerero. Wezerero, eh? Wezerero atafurahi. Atafurahi. Bado. Mnaza angalia.
Memes all day, every day. The fuck? You don't see me back. The fuck? Oi, Leon! Levi! Sikusele kame na tissue. So nipetishia yo tissue. Tissue gani buda? Sikuna tissue. Hakuna tissue. Tissue imeisha Levi. Isi tissue. Cheki. Eh. Chaku bantu. Eh. Shikaga hiyo. Ha? Levi uko serious? Ai. Buda. Ah, Levi uko serious? Acha hizo. Sesi tumia gazeti Levi. Acha hizo. Sunikamia tuna kitu ya maana. Ati. Kitu ya maana ya nza panguza nae. Usikuwe hivo. Kitu ya maana. Bram. Lewi ni foil mazeni aluminium. Nataka kunirarua. Una dai kuniumiza wewe. Check. Si unipatie kitu maana? Haki angani Jesus. Oi, nilifanya nini Lewi? Lewi, mimi nimekusumbua kweli. Mimi nishakusumbua, nimekufanyia nini bwana nipatie super break? Kai Jesus. Buki Mungu wangu. Kwani unageuza huku kitchen? Hisi ni cho. Sunileta kitu ya Lewi, hii ni coconut. Si unipatie Lewi. Buda. Hey. Sasa nitumie chapo ama nitumie nyama? Lewi. Check alafu. Hey. Leo mimi yako bro. Leo unanilipisha. Leo unipatie receipt. Sina keys mse. Sina keys bro. Mimi sina keys. Nilikupa keys. Akunge keys, mimi ndo nilikuge keys. Kwani kumbuke nikuge keys. Akunge kupatia, si ndio vifunguo zilikuwa hapo hivyo juu ya meza nikachukua nikakupatia. Eh. Oi, Lan. Steph. Atuwezi itabidi mazi tumefinstorm mazi. Checking, mimi niko na idea. Yeah. Kila mse tutoke hapo mse tutafute tu kitu tunaweza jaribu kukio shit nayo. We meet in 5 minutes mse. Go look for the big guns. It's time to bring out the big guns, bro. Take us home. A few moments later. So I see. You gonna major pipe. Mm-hmm. Minor pipe. Mm. Tuko na chuma fulani. Yeah. Tuko na chuma nyingine na kiko na tetanus. Mm. Tricky. Na tuko na mwiba. Ati tuko na mwiba. Eh, tuko na mwiba. Na ameleta mwiba. Si mimi nimeka mna mwiba. Ebu tafadhali kindly take us through step by step vile tutatumia hiyo mwiba kutoa vifungu. Ted. Please. Nugu bombshell, nugu kabisa. You stupid. Angalia umbu. Si tuchape hiyo ni maneno basi. Tupiganishe hiyo kitu, si ndio? We'll be right back.
chops. You're not a cow. Ni chape. Sivyo bro. Sivyo kama kisha. Inakukena pattern man. You suck. Shit hivi. Alafu ingiza hivi. Alafu fanye. Shikeshi. Chupa blada bro. Tag your man. Chupa blada. Tricks, Hapo. Aha. Sijacheki. Walau utaanguka. Alafu. Walau kuna. Wana kaya mafanya. Wana kaya mafanya watu hii, man. Pole. Unata nabula. Hii ni master sahi. You know, you're on TV. Kwa TV, ni master. The stars, man.